Ukisikia mimi nikisema, ujue niko na fax. Na tutashika mtu. Na tutakufukuza. Otherwise, mimi nataka niseme asante sana Bishop. Mimi ni mtu yako na bado niko loyal. Najua zingine watu wanalalamika kidogo ati Sudi anasaidia sana Catholic. Sio hivyo, ni uongo. Mimi nasaidianga kila mtu. Wewe manda kukuja hapa. Na chemkera sakuja hapa. Kuna gasi lazima tufanye leo. Wapi ule mtu anapiganga mapicha? Wapi ule mtu alitupiga picha ya kwanza mimi na Mandago na huyu jamaa? Ako wapi huyo nani? Iure ngoe. Ure David, iure. Kogo ya na gulene. Lele wewe anakijumku bure picha nyao pa ene tau ni oi. Tau no lia. Anga miwe. Cheke. Ure ngoe. Wani nyinyi huyu. Abana sio huyu. Wanjetai huyu. Kuna ule mtu alikuwa anapiganga picha pale. Unajua huyu tulipigwa picha na yeye ya kwanza pale kwa kaunti. Kumbe ni Mungu alikuwa anaonaisha atakuja kwa gavana. Tukiwa na huyu. Lakini wewe ulifanya makosa moja huku kusaidia rafiki yake kupatia kwa waziri. Magone. Lakini mimi ngala kwa rajaji wewe jiga. So sisi tube nataka ni huyu jamaa tutaenda tumtafute. Mkiona hiyo picha Bishop ni ya ukweli, sisi lazima tushukuru Mungu. Ukiona kwanza huyu alikuwa anafaa ile suti ya kupima. Kwa ilana ile suti ile ya kupima ile. Mimi nilikuwa tafadhali kidogo, nilikuwa nime break na nini nyingine. Sasa huyu alikuwa amevaa shati oversize. So tumekubaliana wewe jamaa alikuwa na koti na sports shoes. Hapana, si kwa mimi ni kwa mbele kidogo. Unajua huyu hata akijifanya mimi nilikuwa mbele yake kidogo kwa maneno mengine. Hata kwa hii hakuwa na kitu. Nilikuwa na chunganga. So tumekubaliana wewe jamaa tunamulia gari. Tutafute tutafutie ka probox mzuri, tunulie. Na hiyo picha yako uweke. Hiyo ndio suku itakayo kwa sanduku yako wakati umeenda. Hiyo picha hiyo. Watu wajue venye ulianzia. Maneno. Haya, mkae chini. Kuna Mungu. Huyu ukiona huyu alikuja kwa gavana. Mungu wako hii dunia bwana. Yaani alikuwa mtu fake. Alikuwa anafikanga, alikuwa anakujanga na matatu usiku. Anafika town saa 8. Alafu mimi natafutia gari yangu naambia peleke yeye kaburubu. Alikuwa tu mtu jua kale, lakini Mungu ametujalia. So musikatae kutoa pesa Mwenyezi Mungu. Ukipata